Kwa kizalendo kabisa, kwa kizalendo kabisa, ningetamani timu za Tanzania ziende nusu fainali, kwa kizalendo kabisa. Lakini hakuna rangi wataacha kuona Casablanca, ndugu yangu. Leo timu za Morocco zimefungwa zote kwenye mzunguko wa kwanza. Imefungwa Wydad, imefungwa Raja, imefungwa FAR Rabat. Weekend ijayo kuna raha sana. Mimi nawaombea dua watani wangu. Lakini kila nikichekecha kwenye darubini yangu ile, nikitazama kwenye darubini yangu wageni ambao wanakwenda Casablanca. Raja Casablanca alimuita jina yule bwana Kolo alivyoenda kule. Alimuitaje jina lile? Lilikuwa lile tabula rasa. Yaani mtu unajua mtu asiyejua chochote, mtu asiyekuwa na maarifa. Tabula rasa. Tabula rasa ndo Raja alimuita hivyo. Na hapo kamuita tabula rasa baada ya kumkanda tatu nyumbani kwake. Sasa Wydad kakandwa moja. Atalihitaji unafikiri hilo bwana kienda kule. Imechinda wewe. Jumamosi. Ya Jumamosi naamka mapema asubuhi. Kwa sababu tutakuwa tunafanya jogging ya hamasa, tutafanya jogging. Baada ya hapo tuna mpango Jumamosi tiketi zote zimeisha. Tiketi zote zikiisha usiku inshallah Jumamosi. Taketi mbele ya TV. Nitakaa na wananchi wenzangu wote. Tuangalie tabula rasa akikandwa. Hakuna rangi atacha kuona shee.